Huku mgomo wa madaktari ukionekana kulemaza huduma za matibabu humu nchini na kuacha wagonjwa kwenye masononeko, Bunge la Mwananchi sasa limetoa wito kwa Waziri wa Afya Susan Nakhumicha kutafuta mbinu za kuafikia maridhiano ili kunusuru sekta ya afya. Kwenye mkao na wanahabari jijini Nairobi, maafisa wa kundi hilo wamesema mazungumzo ndio njia mwafaka ya kuafikia suluhisho kuhusu mzozo huo. Bunge la Mwananchi, we are very much concerned with this. We are following very closely and we want to ask the government to move very quickly within 48 hours to settle this matter. Kama hamta act 5 days to come, itabidi sisi kama Bunge la Mwananchi pia sisi tutajoin hiyo strike na tutakuja hapo kwa Nakhumicha. So sisi kama wanabunge, we don't threaten. We are the voice of the Kenyan people. Na Wakenya wamesema wataenda kuvisit Nakhumicha kama Nakhumicha hata kaa chini na madaktari wakubaliane. Wanabunge oya! Oya! Wanabunge oya! Oya! Aluta continue.